Mtazamaji, anaitwa Kwenye Francis. Karibu sana kwenye tutorial yetu. Kipengele hiki ni kipengele namba 2, ni namna gani ambavyo tunaweza tukailevel picha yetu. Picha ni kama hii. Cha kufanya, tunahakikisha tunaenda kwenye move tool, tunahakikisha tuna click move tool, and then hii move tool kifupi shortcut yake una click V kwenye keyboard. Na maanisha kwamba labda umefungulia hapa, then una click V kwenye keyboard pap, tayari inakuja kwenye move tool. Then baada ya hapo una click control kwenye keyboard, and then una click L, yani unazihold zote kwa pamoja, control L, inakuja option hii. Hii options kama unavyoziona hizi ni kama waves fulani za mwanga. Kwa hiyo sisi hii picha kuna maeneo kuna mwanga, kuna maeneo hamna mwanga. Sasa tunahitaji kuilevel. Namna ya kulevel ni simple. Unaangalia kulia kwako au kushoto kwako kuna distance, yani hii point ipo karibu na iko mbali na mwanzo wa mlima wako. Ukiona iko mbali, unaisogeza mpaka mwanzo wa mlima wako. Mlima unaanza kupandia hapa. Ni the same hata huku kushoto pia, huku kulia pia. Kama picha yako itakuwa hivyo, unaisogeza. Na malengo hii point ianzie mwanzo mwa kilima chako kinapokuwa kinapanda. Kwa hiyo kwa picha yangu hii unaona point yangu imezidi upande wa kushoto, kwa hiyo naisogeza mpaka hapa. Hapa ndo nakuwa tayari nimeshailevel picha yangu. Na hit okay. Hivyo ndo namna ya kuweza kulevel picha. Naitwa Kwenye Francis. Tukutane tena kwenye kipengele namba 3.